Aiche. Yeah. Na the great Empire Entertainment, baba la burudani ndani ya Arusha. Mtaalamu anapatikana stendi ndogo daladala Zendazo Munduli. Hapo utampata duka namba 115, kwa huduma safi ya single movie pamoja na series ya aina zote. Huyo hapo ndo the great Empire Entertainment, baba la burudani ndani ya Arusha. For all your entertainment needs. Yaani ukihitaji burudani basi, usisite kuelekea ndani ofisi za Great Empire Entertainment. Hapa ni muuzaji mzuri wa zile CD za makasha original kabisa, pale kwake utajipatia ambazo hazina gugu wala hazina tatizo lolote. Huyu ndo the Great Empire Entertainment, baba la burudani ndani ya Arusha, nakwambia. Hapo kikutana naye unapata huduma safi, huduma azimu ambayo haina usumbufu. Bila kusahau basi mtaalamu anapatikana stendi ndogo Arusha, duka namba 115. Anafungua kuanzia saa 2 ya asubuhi mpaka saa 3 majogoo. Hapo unakutana naye mtaalamu the Great Empire Entertainment, baba la burudani ndani ya Arusha. Pia flash disk, memory card pale kwake utapata. Niko na Empire ndani ya nyumba, the Great Baba. Ukitoka kuoga nitenge ya moto moto, tinga moka kitenge, tutoke mtoko. Alright, alright, mpenzi mtazamaji tena, ni kama sheria, unaambiwa ti sheria bila shuruti, msimeno ukata huku na kule. I say, kampe kampe nyonyo upo titi. Acha wenge cheza mziki, nikizaza ndani ya nyumba. Hakika basi ni sauti ya top man selector Singano DJ mtoto wa boka. Mimi ninaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu tu kwa kuniwezesha na kunipatia kipaji hichi ambacho nakitendea haki pasina kuwa na shaka. Alhamdulillah. Basi hii hapa inaitwa The Last Warrior. Hatimaye basi kwanza ni amsha popo, kisha tusonge mbele pale ambapo tuliishia. Yeah, yeah, yeah. Ndani ya nyumba niko na The Great Empire Entertainment. Mzamini wangu wa ukweli kabisa, kuna kitu ambacho kinaharibika. Wengine wengi wanafata matangazo yenu, wanafata series ninazo safi tamu kabisa ambazo nyie mwenyewe mtazielewa. Ngoja kwanza nikuonyeshe, kuna hii hapa ambayo ni tatizo. Alright, nadhani utakuwa umenipata. Hicho ni kigongo kitafata mara tu baada ya Killjoys. Alright, mpenzi mtazamaji, hatimaye basi ni nafasi ya 40. Tunaendelea pale ambapo tuliishia. Binti alikuwa akilia baada ya kugundua kwamba ndoa ndoano, na mtaalamu hataki chochote kiendelee, najua yeye ni ndugu yake. Hata wasemeji. Anaambia mtaalamu kwamba kuna mtu ambaye anampenda. Yaani shwa. Anaambia najua kuna mtu ambaye unampenda. Lakini jamaa wangu, umekuwa na bahati ya mabinti. Mabinti wote wanakukubali mno. Sasa kwa nini umemwacha peke yake ndani? Nenda ukakae naye. Anaambia ni ngumu sana kukaa na mtu ambaye moyo wangu uko kwake. Japokuwa simchukii lakini sijampenda. Kuwa mke wangu au mpenzi wangu. Anaambia sana umefanya upuzi. Kwani umekubali ndoa? Au ni usha? Anaambia hakika ndo yeye. Yeye ndo pekee ambaye ananichanganya milele. Afu binti haiko mbali na hapa, unaweza ukamtembelea tu. Yaani ni upande wa mbele pale, karibu tu anapatikana. Wewe nenda kumwambia ukweli. Kwani utese moyo wako? Anaambia nataka ukamwambia ukweli. Hiyo ni kitu ambacho itapendeza zaidi. Kamweleza ukweli binti kwamba unampenda. Talamu anamsisitizia mwenzake akamweleza binti ambaye ni usha kwamba anampenda. Japokuwa yale yote yaliyotokea, binti sikakataa kuendelea kuishi na mtaalamu ambaye anaitwa Chiko. Naambia mimi kipindi nikiwa mdogo nilijua kwamba mtu ukimwambia nitakuoa, huyo ndo utamuoa. Kumbe sivyo. Naambia ni kweli, maisha ni tofauti na vile ambavyo tulikuwa tunafikiria tukiwa watoto. Naambia lakini
Matarajio yangu bado yanabakia pale pale. Natamani siku moja nimpate ule ninayempenda niishi naye. Najua nikiishi naye yule ambaye ninampenda, maisha yangu atabalika. Si unajua tena mtoto atakaa. Hakuna tatizo ambalo itakuwa ndani yake. Ambia lakini ukweli ni kwamba Mwanama, unaweza kumpenda mtu alafu akawa kupendi. Hiyo ni ngumu kumwelewesha. Ambia sana nini? Kama unampenda si atakuelewa? Eh? Si kumweleza ukweli binti Usha. Hayuko mbali na hapa. Anasisitizwa akamwambia Usha kwamba anampenda. Lakini mtaalamu anasita. Anasema siwezi. Ambia nenda, hayuko mbali na hapa bana. Aya. Daga. Ni shoda shi shi ya? Mbona unaonekana una mawazo? Huangxia. Anaambia ni Usha kama ulivyoniambia. Usha ndo anampenda bala. Mtaalamu anakata maji lakini mambo yote kumbukumbu zote kwa binti. Sasa. Mtaalamu mwenyewe amechoka, anashindwa amweleweje mtaalamu. Bidi wajipumzishe hapo. Tapa. Anaambia mzee mzima shifota ka. Lini ambapo utafanya maamuzi ya kweli kwa kile ambacho unakihitaji katika maisha yako? Tapa. Unajua kuna wakati maisha yanachekesha mno. Utashangaa kule ambapo unataka kuelekea au kupangiwa. Na wala ikuwa destiny yako. Ambia ni kweli lakini kwa nini maisha yanakuwa yanachanganya kiasi hichi? Na ufumbuzi si lazima upatikane. Unanichekesha sana mtoto atakaa. Unajua siku zote kila kitu kinaenda kwa wakati. Na kila kitu kinaenda na mwelekeo wake. Ambia wewe nini hasa ambacho unatamani katika maisha yako? Mbona nakuona ni mtu ambaye umekata tamaa? Mtaalamu alisimama kidogo. Shama? Unasema? Haharbawa. Ambia ni kweli. Unavyoonekana umekata tamaa. Kisha mtaalamu akanyanyuka. Atazama tu chumba ambacho yuko binti ambaye kwa sasa anajiita Jinya. Hata ile jina lake halisi amejivua. Haya, upande wa pili ni hicho hicho kijiji ambacho wanakaa wataalam. Binti naye alikataa kwenda kabisa kule ambapo alikuwa anaishi awali. Akaamua aishi huku. Amekaa hapa naye anamkumbuka mtaalam. Kumbuka mtaalam alimwahidi kwamba nitakulinda kwa hali yoyote. Hii ndo ilikuwa ahadi ya mtaalamu kipindi cha nyuma. Lakini leo hii ulinzi wake uko wapi sasa? Binti anashika tama, maskini ya Mungu. Anawaza. Alibakia tu kuendelea kuchora. Kwa kuwa ndo fani yake. Ni mchoraji mzuri sana. Yaani ni mchoraji mzuri. Ana tofauti na chali yangu mmoja hivi. Rafiki yangu tokea shule ya msingi mpaka sekondari. Wanamwita Riziki, mtaalamu wa kuchora mno. Anakuchora kama ulivyo Mnyaturu, hata utakao uamini. Okay. Jamaa alikuja hapa akawa anasema binti nilivyoanza naye ni tofauti ambapo nimemaliza naye. Natamani siku moja angekuwa wa kwangu. Binti naye anasema katika moyo wake. Anasema kwamba kuna mtu alimpenda. Na kweli ni mtu alimpenda na bado anampenda. Mtaalamu anataka kunyosha hata mkono amwite binti lakini ndio hivyo tena, ana kifungo na yeye amepata kifungo kingine cha ndoa. Ndoa ambayo mwenyewe hatakuiridhia, ila ni kwa ajili ya kuunganisha watu imebidi akubali. Mtaalamu amebaki analia, maskini ya Mungu. Nyosha mkono labda binti atamuona. Binti ni mchoraji mzuri, nilishakwambia. Unaona anamchora mtaalamu. Mtaalamu ni machozi tu kama mtoto mdogo. Kuna yule mwanamama anaitwa Patricia Ilali.
wa zamani kidogo, hao ni mashangazi achana na wajomba. Aliimbaga jamani mapenzi yananitatiza ni kizaza. Asa mtaalamu ndo kitu ambacho kinamchanganya hapa. Se akiwa zake hapa anaendelea kupata kinywaji chake, ametulia, amejichokea maskini ya Mungu. Kama mtu alikata tamaa, aliona wale wadudu ambao wanawakawaka nyakati za usiku, na mdudu alikuwa anasogea karibu yake, alimdaka. Baada ya kumdaka mdudu huyo, mtaalamu alimtazama akaona ni kama kuna furaha ambayo itakuja juu yake. Mimina kinywaji chote upande wa chini. Sasa anamweka katika chupa mdudu. Huyu kuwaka kwake kunamfanya apate faraja na ajisikie raha mno. Anasema siku moja penzi langu litang'ara kama anavyong'aa huyu mdudu. Na nitakuwa na furaha. Natumai maisha yangu atabadilika wakati utapofika. Binti naye amemchora mtaalamu exactly. Ona, hayo ndo binti anaitwa Ushani, bonge artisti. Se, hata mdogo wangu anajua kuchora si. Nimsahau. Aya, anajua kuchora ni balaa. Ni no might. Hata mdogo wako si anajua kuchora na wewe unayeangalia series kwani uongo? Se, hicho ni kipaji eti. Mtaalamu anajikuta analia lakini ni machozi ya furaha. Anajua siku moja penzi lake litang'ara kama mdudu anavyong'ara katika hiyo chupa. Asa mtaalamu anasogea kule binti ambapo yuko. Amefika hadi mlangoni. Anajiuliza, unajua siku zote kunakuwa kuna hali mbili katika moyo. Kuna hali ya kutenda, kuna hali ya kutotenda. Kaona hapa niingie nisiingie. Alipata kupumzika tu, akaona ni bora asiingie. Sasa binti akawa amesikia kama kishindo cha mtu, katoka kuchungulia nani. Kati anarudi upande wa ndani, aligundua kuna chupa hapo upande wa chini. Chupa hii na ule mdudu ambaye anawakawaka. Sasa anawakawaka kweli kweli. Mtaalamu alijua itakuwa ni furaha kwa binti. Kweli kwa binti ilikuwa ni furaha, lakini binti akagundua kwamba kuna kivuli cha mtu hapa. Huyo ni mtaalamu ambaye anaitwa Shifu. Anajua ni yeye. Sasa unajua bwana, watu wakipendana wanakuaga kama wanaendana hivi. Wanalandana, Waswahili wanasema. Wanalandana yani unaweza ukashangaa wanafuatana hata sokoni ukasema wao vipi? Yaani ndio hiyo kupendana, wamelandana. Sasa mtaalamu amebaki na furaha, anajua binti yuko karibu yake. Yaani ni ubao mmoja tu ambao umewatenganisha wao, nguzo. Kwamba kama ungevunjika tu wangeonana na ungejikuta wameegemeana. Se, binti akasikia raha mno kukaa karibu na mtu anayempenda. Hatimaye alirejea ndani, kaendelea na shughuli zake za uchoraji. Haya, angalia mtaalamu yani ammalizi. Yaani unaweza ukaangalia kitu kimalizi, ndio hivyo. Che, yaani anamwangalia mtaalamu ammalizi. Che, ikabidi sasa andike na maandishi katika picha hii. Maandishi haya ilikuwa ni jina na wasifu wa mtaalamu kwa ufupi, kwamba nani, familia yake nani, ndio hivyo tu. Wakati yule mdudu bado anaendelea kuwakawaka katika ile chupa, akiendelea kurukaruka akihitaji kutoka lakini hakufanikiwa kutoka. Sasa haya, binti naye ambaye anaitwa Oya, kwa sasa anajiita Jingia, amekuja, anampenda mtaalamu. Kafa kaoza. Mtaalamu alilala hapa nje ule usiku wote, ukaribia unaisha, lakini anaendelea kulala tu hapa. Binti alikuja, hatimaye akaona bora amfunike kwa koti lake, naye si anampenda.
Maskini ya Mungu, ndio hivyo tena, mtu mkubwa akilia tafikiri ah. Ayo tafikiri ya baro na haja. Kumbuka hata maneno ya mtaalamu. Se. Jamaa amelala zake. Singizi mzito mno. Binti anafikiria amuingilie kwa gia gani? Amwambie nini? Mtaalamu ili aweze kumuelewa eti. Sa. Wakati huo binti ambaye anaitwa Ushana yuko ndani anaandika zake. Tia! Wewe amka. Binti alisikia sauti ya mtu. Huyu si mume wake. Sio afunga ndoa. Bidi amnyanyue sasa mpeleke nyumbani. Binti baada kusikia sauti hii naye akachungulia, nani huyo? Chungulia akajionea mambo yanayotendeka. Mtaalamu anaburuzwa tu, yani ajielewe yuko njui. Sasa binti alitamani aite. Lakini atahitaji aliyakuwa hao watu wameshafunga ndoa. Anashindwa. Hata kitu ambacho kilimzuia kuwa na mtaalamu ambaye ni shifoni ndoa ambaye alifunga. Akizani labda itamletea faraja kwa yale ambayo alimkuta. Binti alirudi ndani akataka kuchana picha kwa hasira. Kaona kama mtaalam labda amemsaliti. Lakini light angelijua ambacho kiko katika moyo wa mtaalam Shifo. Ni binti angekuwa na subira. Ndio maana wakati mwingine unahitajika usubirie baadhi ya mambo yatendeke kwa uwezo aliyetuumba. Uwezo wa Mwenyezi Mungu pekee ndo ukiutegemea na ukategemea subira kutoka kwake, akianani unafanikiwa. Binti aliwaza akaona kuichana hii picha sio vyema. Amechora mwenyewe vizuri, kaandika na wasifu wa mtaalam. Bora aitunze, ndo mtu anayempenda. Haya, kesho kumekuchwa mapema kabisa. Ndani ya kijiji jirani kabisa na Pangulwa, ndani ya chumba cha maharusi, binti alikuwa amelala mezani. Kumbuka mtaalamu ana masharti yake kwamba yeye anajua ni ndugu yake. Acha mwambiaje. Yeye ndo alikuwa amebakia katika kitanda amelala zake usingizi. Wakati huo amelala, mtaalamu aliota ndoto, ndoto ambayo ilimchukua yeye katika msitu mmoja, kando kando kabisa na chanzo cha maji. Mtaalamu akiwa hapa alishangaa kumuona baba yake amemtokea. Baba yake mzazi amemtokea katika njozi. Kisha baba akamnyoshia ule upanga wa ukoo. Che, mtaalamu ni ndoto eti anaota. Baba anamkabidhi ule upanga wake wa ukoo. Lakini cha kushangaza, upanga baada ya kukabidhiwa ulitoweka katika mikono. Ina maana upanga huo hauko karibu yake. Hii ndo tafsiri ya ndoto. Yeah. Kisha akaita baba, na baba pia yuko karibu yake, ndio maana baba akatoweka. Ni kizaza. Mtaalamu akashtuka katika usingizi. Ameshtuka tena katika usingizi, lakini ni ndoto ambayo ameota, ina maana kubwa sana kwake. Mtaalamu ambaye ni Shifo ilibidi sasa amke. Amna haja ya kuendelea kulala. Ndoto ambayo ameyote na maana kubwa sana kwake. Takiwa itendee kazi. Kama upanga ni wa kutafuta, utafute mpaka ajue wapi ulipo. Kwa sababu mara ya mwisho ulikuwa katika mikono yake. Lakini mwisho kabisa ulitoweka tu na hukujulikana nani aliuchukua baada ya yeye kupigwa kipindi cha nyuma. Lakini mimi niliona huko kwa general ambaye ni Tuchang Juang. Ina maana kwamba inatakiwa ufate kule ambapo upo upanga wa ukoo wao. Upanga ambao ulitumika kulinda koo karne na karne mpaka hapa walipofikia. Juu ya maadui wa vita. Funika binti vizuri, hatimaye naye anachomoka.
binti amelala zake hapo mezani wala hata ana tabu. Eh. Yeye mwenyewe ameataka ya kuolewa na mtu ambaye alikuwa anaitwa ni ndugu yake. Akasema yeye sio ndugu yake na anaitwa Jingia. Alo tena. Mzee mzima wa Shokwani alikuja huku kutoka ndani ya Parangula. Akiona mzee mzima Tia Long. Ambia tumekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na watu ambao walikamatwa hapo awali. Ambia watu ambao wamekamatwa awali tutafanya mpango wa kuwakomboa. Lakini tupange mipangilio ambayo ni madhubuti. Ambia tapendeza sana kama vijana ndo watakuwa wamelishuka ili swala wakalivalia njuga kwa ajili ya kutetea wenzao. Iyo napendeza. Alafu sijui niseme nini. Talamu kuna kitu wataka kuongea lakini anashindwa. Sunaona binti yuko hapo Shifo. Binti ambaye ni Usha. Kwa hiyo Shifo anachanganyikiwa akimwona binti. Mzima Tian Long alisimama akasema, hapa tulipofikia ni mustakabali mzuri wa taifa letu na ni mwendelezo mzuri wa maisha yetu wa baadaye. Vijana wetu natakiwa wawe imara ili waweze kututetea sisi na kutetea wenzao. Na mimi nitakuwa pia ni chachu wa maendeleo ya vijana na moja kati ya watu wa ukombozi. Mimi ninachomshauri Shifo azingatie yale maneno ambayo tulimwambia. Ambia ni kweli, haina tabu. Lakini binti anaingilia si ana wivu. Ya inaishia hapo baba. Hiyo ni nafasi nzuri, nafasi ya 40. Kitu kinaitwa The Last Warrior. Wako mitamboni ni top man selector Singano DJ Mtoto Boka. Nimekuambia kuna series inafuata mara tu baada ya kumaliza kitu kinaitwa Killjoys. Kwa sasa vipande vinatoka kidogo kidogo, kwa hiyo tuvumiliane. Usijali, tutaimaliza tu Killjoys. Hatimaye nitawadondoshea hiyo ambayo sitawaambia jina kwa sasa, lakini kuna watu wanajiita Killish, kuna mtu anaitwa Tivukma, kuna watu wengi sana, kuna Captain Se, yani kuna watu kibao, na ni bonge movie ambayo imetoka katika sayari. Kwa hiyo usikose movie baba, nitakwambia jina tu baada ya mwisho wa episode ya kitu kinaitwa Killjoys. Nitakuwekea na jina lake, alafu itatambua wakati huo unagundua na jina lake na wakati huo inatoka. Kwa sasa sina la ziada. Topman selector Singano DJ Mtoto Boka. Mimi nashukuru tumeishia hapa nafasi ya 40. 41 na kuendelea inafuata. Basi alafu itakuwa kuanzia wiki ijayo tunatoa vipande 10-10 ya series ya ambayo inaitwa The Last Warrior. Kwa leo tunaishia hapa, na kuomba usubirie. Kuanzia wiki ijayo ni vipande 10-10. Allah kuli hal, tutafanikisha tu inshallah. Kwa msiogope wapenzi watazamaji.